leo ujifungu uwekilini. You are now. Mkwe msichana. Mkwe msichana. Ndiyo. A young lady. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Unataka uwe msichana. Want to become a fresh lady. Kabisa wanze kabisa upya. Completely. Ndiyo. Na wale watoto. What about the children? Siwa akona huko. Akona yeye huko alafu akitaka mama yao na sultan. But they need their mom. Kuna yule mke wa kwanza mwenye mimi nilimwambia arudi huko na ataki. Kumekubali mwenye kuachana na hiyo ndoa. So you are totally ready to divorce that marriage. Nauliza umekubali kuachana na hiyo ndoa? Ndio pastor. Out of the marriage. Inaitwa mpango wa kando hiyo. It is called a side chick. Kwangu ndo mpango wa kando. Wako ni mpango wa kando. To me it is a side chick. Uko na mwingine? Do you have another one? Niko nao tena wengi. Uko nao wengi? Ndio. Unafika wangapi? Wanafika wangapi kwa hesabu? Like how many men do you have? Wenye na contact na wao ni kama watano hivi. Kama watano. Roughly five. They are wanaishi wapi? Where do you live? Wengine siwajui kwao. Na wao mnaongea tu. We just chat. Naongea tunakutana kila mtu anafuata shughuli zake. Haone hiyo roho wewe uko nayo. You don't think that you have that spirit? Na hiyo na manake hata huwa mara zingine naota, lakini sasa kuizuia ndo nashindwa. Unaota? Ndiyo. I dream sometimes. Hebu niambie kile ambacho unakiota. What do you see? What do you dream? Tell me. Mara nyingi huwa naota niko kwa hiyo hali ya kulala na wanaume, na nikiamka niko na hiyo feeling yenye huwa hata mwanamume mmoja hizi mtosheleza. Ndio maana nalala na kila mtu. Kwa siku unaweza lala na wangapi? A day, how many men do you sleep with? Hata zaidi ya watatu. More than three. Na hutosheki? Hata sisiki kama wamefanya kitu. And I don't feel like they have done anything. Naona hii roho. You see this spirit? Hii ni roho. This is a spirit. Na nashukuru kwa sababu unajifungia mwenyewe mwana. And I thank God because you are really releasing yourself. Imekuchokesha. Because it's tiresome to you. Naona hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Hai, nataka mwanangu kufanyia hivi. I want now my daughter to do this, yeah? Kwanza nikate ile madhabahu. First I have to break that altar. Ya nyumbani kwenu. Your family altar. Babako alioa wake wawili. Your father got married to two wives. Ni hivyo? Ni kweli. That true? Alioa wake wawili babako. Got married to two wives. Nianze kukata hiyo mwanzo. I begin cutting, I break in that altar. Alafu nije kwako. And then I come to you. Niondoe hii kitu. I remove this issue. Kwa hivyo hata huko unakoishi una wanaume. So even where you are living there is a man. Wako. Una wanaume huko ulikoishi. Not man, men. Ndio. Lakini huyo mwanaume wa mtu kule anajua kwamba uko kazini. But yeye anajua niko kazini. Old husband knows that I'm working. Vizuri sana. Hebu hiyo simu yako. Hii ndio simu ya contact. Is this your phone? Hii simu. Ina WhatsApp hii. Does it have a WhatsApp? Ya WhatsApp paka nilipia. Sasa sijailipia. Haka ka simu haka. Imagine this one. Sasa contact zote ziko hapa. All the contacts are here. Ndio. Haka. Kwa hivyo haka unapigiwa simu unaenda na haka. Ni kweli. You receive all the calls through haka this. Haka kadogo haka. Umenyoishi haka ka simu. Just show this phone here. Haka kani. Hata kakafunga hivi. Hamjui kama mna kitu. Haka. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Vizuri mwanangu. Umejifungua. Very good, you have released yourself. Nataka nikukomboe. I want to deliver you. Hii roho imekuchokesha. You are tired of this spirit. Nimechoka kabisa. Hata nilikuwa kuanzia leo nilikuwa nataka niishi hapa kanisani.
Nataka uishi hapa kanisani. From today, I want to live here in the church. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zile namba za hao watu uziondoe zote. Please delete all the numbers of those men. Zote kabisa zile namba. Delete them all. Na nikuulize. And I ask you. Huo unashikwa na kitu gani wewe ambapo hata mtu akikuongelesha hutaki humwambie sitaki wala siko tayari? What is it in you that when someone is speaking to you don't say I don't like? Niko na ile imani ya kuwa anaweza nitosheleza kitu chenye nataka. Halafu baadaye unafuata wale wanaume wa watu. Mimi hata huastaki kujua. Unataka kujua hata huulizi kwamba wewe umeoa ama hujaoa? I don't care even. Nitauliza baadaye. Ndauliza baadaye. I'll ask after. Unafagia. Hai. Naona hii kazi. You see now? Nataka niondoe hiyo madhabahu. I want to remove this altar. Asante. Umesema ile roho nataka iondoke. Ndiyo. Piga magoti. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siku ya leo. Siku ya leo. Ninaapa. Ninaapa. Sitaki ndoa ya mtu. Sitataka ndoa ya mtu. Sitaki ndoa ya mtu. Sitaki ndoa ya mtu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Hii roho niliyoambukizwa. Hii roho niliyoambukizwa. Naivunja leo. Naivunja leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa. Na kuanzia sasa. Niko madhabahuni hapa. Niko madhabahuni hapa. Naomba. Naomba. Ukaniwezeshe. Ukaniwezeshe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Madhabahu haya. Na kuapisha. Maagano. Toka. Harakisha mahali hapa. Nang'oa kila ufalme wenu. Na usimamisha. Pigana na uachilie. Sai! Tuma moto. Hakuna hapa. Madhabahu hayo. Sai achilia. Kimbia. Toka kabisa. Toa pete zenu. Jini nyoka. Na kuapisha mahali hapa. Aya. Hangaika na wende kabisa. Harakisha na apisha mahali hapa. Katika jina la Yesu. Simama hapa. Funga macho. Sema Bwana Yesu. Sitaki hilo agano la ukahaba. Sitaki hilo agano la ukahaba. Sitaki hilo agano la ukahaba. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Nimefuta. Nimefuta. Jina langu huko. Jina langu. Naleta kwenye madhabahu. Naleta kwenye madhabahu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nataka nipate ushuhuda kidogo mwanzo kabla sijaendelea mbele. I just want a testimony before I go on. Jana uliyekuwa hapa ukapata maombi, umelalaje sasa? Amen. Amen. Hebu piga makofi mahali ulipo. Love for Jesus wherever you are. Karibu mama. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jesus once more. Kwa majina naitwa Riziki Mwarome. My name is Riziki Mwarome. Jana nilikuwa hapa, ilikuwa siku yangu ya kwanza. Yes, I was here yesterday as my first day. Siku yangu ya kwanza kwa ajili ya utakaso. My first day of sanctification. Na niliongea nikiwa mahali pale. And I spoke while I was there seated. Kuhusiana na shida yenye ilikuwa inanifuata. About the encountering problem that I had. Ambayo ilikuwa ni roho ya umalaya imeniandama. It was a lasting spirit. Nashukuru Mungu. I thank God. Kwa sababu jana nilivyokuwa hapa. Because as I was here yesterday. Maombi yakiendelea. As the prayer was continuing. Ile hali ilikuwa imenizidi sana. The situation was too bad to me. Na hali yenyewe ilikuwa ni feelings. Yani nilikuwa nasikia
feelings yani kupita kiasi. I had an excessive feelings. Lakini baada ya hayo maombi nilivuenda nyumbani. But after the prayer when I went home. Yani nilisikia mwili umetulia hadi saa hii sisiki chochote. I felt my body very calm up to now. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. I thank God because of that. Kwa sababu hiyo ndo ni sababu yenye ilikuwa inanifanya nikisikia hiyo hali siwezi tulia hadi nipate angalau wanaume watatu ama wanne ndo nitulie. That was exactly the reason as to why when I felt that I had to take two or three men. Nina imani ya kwamba nikitoka hapa siku ya leo nitakuwa nimekamilika, nitakuwa nimerudi sawa kabisa. And I hope before I get out of this church. Pige Yesu makofi mahali hapa. Clap for Jesus. Hiki tu mama. Imekutesa kwa muda gani? How long have you been with imeanza, this issue? Ilianzaje? How did it start? Nilisikia hii hali nikiwa form 1 first term. Ambapo ni 2011 ndo niliingia form 1. Na nilikuwa na nikitamani tu mtu ama kijana yoyote ama iwe ni mume wa mtu. Lakini nilianza tu nikitamani vijana. Na nilikuwa nikitamani kijana lazima tu atanitongoza. Lazima atakutongoza. Lazima bora tu mimi nimemtamani lakini simuongeleshi. Lakini ile kumtamani tu basi atakaa hata kama ni siku moja ama mbili lazima atanitongoza na siku hiyo hiyo lazima nikakae na yeye kimapenzi. Na nikuulize wakati umekaa na hiyo roho hata ukamaliza shule lakini ulikuwa ukifunga shule uenda wapi? Ulikuwa unaenda kwa kijana ama ulikuwa unakaa nyumbani ndio ufuatwe baadaye? Where will you go when you close school those days? Mimi nilikuwa na ratiba. Nilikuwa na ratiba nikitoka shule lazima kuna half term. Nikiwa half term najua nitakuwa kwa mtu either wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna vile nilikuwa najipanga. Lakini nikiwa half term si rahisi ulikuwa nipate nyumbani. Na wakati ulipokuwa uko shuleni, ulikuwa hapo shuleni, hakuna, ulikuwa huwezi kuja itwa pale shuleni, maana ulikuwa boarding, ama ulikuwa day? Mimi nilisomea St. Michael, yenye kwa hapa Kaloleni, watu wanapaita Mabaya Nyundo, karibu na St. George's. Sasa, tulikuwa tunaorganize, yule mwanamume mwenye anaweza kuja kunitoa, kama niko shule na nimezidiwa na ile feeling, alikuwa anaweza kuja kuongea na kama matro nama mimi nidanganye. Nilikuwa naweza danganya niko mgonjwa. Na hata ukiuliza wenye nilisoma nao, walikuwa wanajua mimi nilikuwa na tatizo ya kuanguka, lakini mimi nilikuwa sianguki. Nilikuwa naweza pretend kabisa nimefaint, nibebwe nipelekwe kwa aunti yangu. Na nikifika huko nimepona, napigia yule kijana anakuja ananichukua tunaenda. Hivyo ndo nilikuwa nikifanya. Naona. Naona hiyo roho. You see that spirit? Ulikuwa sasa wewe ukitoka kama ume half term unajua unaenda wapi? So you are, when you get na wazazi wako walikuwa hawakukatazi, baba yako na mama yako? Mimi nilikuwa sky karibu na wazazi wangu. Nilisoma karibu na kwa kina mamangu. Kwa kina mamangu ni Kaloleni, mahali kunaitwa Bondora. So nilikuwa nikitoka half term anajua nakaa na dadake. So nilikuwa nimeongea na dadake kiasi kwamba tunaelewana. Dadake hajaolewa, alitoka kwa mwanamume anakaa na watoto wake. So nilikuwa naweza kumuongelesha yule mwanamume, tunamfanyia kama shopping, tunampea, alafu natoka. Naona. See now. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ilianza kitambo. It started a long time ago. Sasa wakati huo wote umesoma na hiyo kitu. All those time wakati ulipomaliza sasa. When you finished school, ikaongezeka ama ikapungua? Was it increasing or it was there? Iliongezeka hadi wazazi wangu wakao wanajua. Nilipelekwa hadi kwa waganga, lakini waganga nao walijaribu, paka mtu anakupromise anakuambia kuja leo, babangu na mamangu wanatoa pesa, paka wakachoka. Kwa sababu nilikuwa hadi napigwa, kwa sababu walikuwa wanaona imezidi. Ilikuwa imezidi kabisa hadi mimi ilikuwa imenichosha, lakini ilikuwa siwezi jizuia. Mara zingine ilikuwa namuuliza mamangu, kwani wewe ukiwa msichana haukusikia venye mimi nasikia? Ananiambia sikuwahi kusikia hivyo. Hata nakushangaa na wewe. Lakini hata kunipiga kwao ilikuwa kuzui chochote. Kunifungia kwao kwa nyumba ilikuwa izui. Ulikuwa unaweza funga mlango ikifika asubuhi siko ndani. Nilikuwa napanda hadi na juu. Ilimradi tu nitoke niende kwa mwanaume. Na mara zingine hata mwanaume mwenyewe hajui kama naenda.
Na naenda kumgongea na atafungua nilale naye. We. Sasa unaona hiyo roho. You see now that spirit? Hii roho. This sasa spirit. Wakati ukiwa babako akakwambia aje. Babako ndio alikuwa anakupeleka kwa mganga sasa. Your father used to take you to the witch doctor? Kuna huo wakati babangu alikuwa anashughulika kunipeleka kabla aokoke. Mm-hmm. Lakini sasa hii nashukuru Mungu ameokoka. Okay. Yeah. Sasa kabla aokoke ndo alikuwa akihangaika. Najua vile mzazi huwa anasikia akiona mtoto wake anapotea. Kwa sababu walijua ni either ni kufe na ukimwi ama ni kufe nikitoa mimba. Hiyo ndo walikuwa wanajua. Kwa sababu kama unazunguka matokeo ni mawili. Either upate ukimwi ama mimba. Na kama unaonekana unazurura na hauzai, obvious walikuwa wanajua natoa. Sasa walikuwa wako na hiyo shauku ya kuwa naweza kufa. Okay. Na sasa hivi ambapo umekuwa mkubwa. Not that you are tough grown up. Sasa ambapo sasa wanaume wakikuja ama ukiwatokea ukienda kuwafuata unafanyaje? Hawaogopi kuna hii ukimwi? Kuna. Are you not afraid of getting HIV even now you are an adult already? Mara zingine huwa nakuwa na hiyo hofu, lakini sasa nikiona nimezidiwa siwi na hiyo hofu, manake yani sifikirii kama kuna huo ugonjwa. Ni vile tu Mungu yani kuna kile kitu amenizuia. Sijawahi pimwa nikapatikana niko na ukimwi hadi saa hii, lakini watu wengine huwa naenda nao situmii kinga yoyote. Na nikuulize wewe mwenyewe, I'm asking you now, mkoba wako unatembea na nini? Kwa mfano umeenda kufika pale unahisi nina hofu, unatumia na, unaenda na, unatembea na kinga huko mkoba wako? Si in your bag, do you work protective measure? Mara nyingi mimi huwa sipendi kutumia trust. Na yani hiyo ndo nimeweka kwa roho yangu, huwa naambia mwanaume sitaki trust. Sasa nikiwa na pesa huwa nanunua hiyo kit ya kupima ukimwi. Huwa nanunua mbili kwa sababu uwezi enda na moja, mtu ataanza kukuuliza mbona umekuja na moja. So huwa nanunua moja ni 200. Nanunua kits mbili, na kwa sababu niko na hiyo idea ya first aid. Huwa nampima. Ulisomea? Yeah, nilifanya hiyo nikiwa NYS. I did a course of that, okay. Testing HIV. Uh-huh. Sasa huwa naenda na hiyo kit, mwenye atakataa siwezi kulala na yeye. Lakini kama mimi mwenyewe nimempenda hata akikataa kunimpime, mimi huwa naomba tu Mungu na naendelea na shughuli zangu. Unapewa pesa ama? Huwa sishughuliki sana na pesa. Sina lazima ya pesa. Haja yangu tu ni nilale niondoe hiyo hisia. So mtu akinipea pesa huwa niko sawa. Asiponipea manake huwa sijiuzi. Kwa hivyo yako si ya pesa wewe. So yours is not for money. Sifanyi kwa sababu ya pesa. Yake si ya pesa. Hers is not for money. Yake tu ni kwa sababu ya ile roho. Hers is because of that spirit in her. Kwa hivyo unampima yule mtu. Uliwahi kupima mtu ukampata ni mgonjwa? Have you ever tested a person and found that? Sijawahi pima mtu nikapata ni mgonjwa. Lakini wengi wenye huwa nashuku kuwa ni wagonjwa ni wale wanakataa ni wapime. Kwa sababu lazima nimtoe damu. Pale kwa kakiti kuna kashimo unaweka, ndio hiyo uionyeshe kama ni mistari miwili ama mmoja. Kionyesha miwili najua ni mgonjwa. Lakini wengi wale wenye huwa ni wagonjwa huwa hawataki ni wapime. Na kama hawataki mpemo na muacha. Muacha natoka. Natoka manake kwa bagi yangu huwa niko na vitu vya kuchange. Hata saa hii ukiangalia pale niko na Colgate, niko na mswaki, niko na mafuta ya kujipaka, niko na nguo ya kuchange. So akikataa kama hivyo, mtu mwingine sasa anaweza nipigia simu na niende. Nikuwa niko sawa. Na ukitoka kule unachukua mswaki unapiga tayari unanao unaenda. Niko sawa. Hata ni vile tokea jana sijisikii. Lakini ningekuwa naweza change, manake hii mtu akiniona nimevaa anajua nimekuja kanisani. Pale kuna dera, kuna tight na top. So mtu nikisahi tayari nikichange mtu hatajua nimetoka kanisani. No. You see now? Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Haya, unaona sasa. Na wewe saa hii vile ambavyo umerealize, wewe ukitembea na mwanaume hivi, ukitembea na mwanaume, wewe mwanaume anashikwa na nini? Maanake anashikwa na kitu. What affects the man kama, once you get kama the wiki mbili nyuma kuna kitu ilianza kutokea. Before wiki mbili nyuma ilianza nini ndio kaja hiyo wiki mbili? What happened before 2 weeks back? Saa hii huwa nikilala na huyo mtu
Neza lalanae mara kwanza, akitaka manake mimi nikilalanawe mara moja huwa ni basi. Sijisiki kulalanawe tena huwa tushamalizana. Hata uneza niona mahali ni kuambie sikujui. Wewe unangangania. Lakini shida kubwa yenye sahi imetokea, mtu aneza rudi tena mara pili. Akwambie mimi hata nataka kukuoa kwa sababu vile tulivonana niliridhika. So nikienda nikilalanae tena, ile sehemu yake inakufa. Haifanyi kazi. Umemuua. Have you killed her? Hai. Wewe niuache. Naona sasa. Stop that. Akikuja kwako wewe anamalizana na wewe. When she comes to you now you are done. Hallelujah. Amen. Maana kesa hii imekuwa kubwa ile roho imekuwa kubwa mpaka saa hii. The spirit now is now bigger. Kwa hivyo yule mwanaume akikuja tena mara pili hata ukimfuata tena mara pili amekufa. So when the man comes mara twice. Mara nyingine hata huwa ni hiyo mara ya kwanza kwa sababu ya ile hamu ninayosikia. Kawaida ya wale wenye huwa wanasema kwa mambo ya ngono. Nafaa at least mtu aende wanaita round. Round ya kwanza, round ya pili. So huwa anaezaenda zaidi paka anachoka. Akisha choka sasa hapo ndo huwa nimemmaliza. Ndo umemmaliza yeye na. Haya, salimia mwenzako mwambie nataka utoke huko. Now greet your neighbor say I want you to get out of it. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Naona hii roho. Do you see now this spirit? Hii roho unaiona hii. Do you see the spirit now? Na halafu baadaye ukirudi tena mara ya pili ndio umemmaliza ulimaliza kabisa. And when you come twice that man he is gone. Hata nguvu hana. Hawezi. Hata hao wenyewe ndio huwa wanasema. Nasema kwani uko na shida gani? Mbone sioni nikiamka? Mwambie sijui. Good. No no. Sasa unaona ngoja kwambia shetani. Let me tell you the devil anakuweka kitu ana target ya kitu fulani. When he puts something in you he has a target. Akikuweka kitu ana target. When he puts something sasa in you he has a target. Inamsumbua. Now this spirit disturbs this lady very much. Sio ya pesa. It is not for money. It does not she does not need money. Sio ya pesa. It's not for money. Tena angalia anasema nataka watu kama wawili watatu kwa siku. Imagine in a day he can spend he can sleep with two or three boys. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanangu. My daughter. Unasikia kabisa kwenye akili hii kitu ilikuchokesha. Do you really tired of this? Unasikia kabisa imekuchokesha hii kitu. Nimechoka kwa sababu ni aibu. Sahi kule kwenye babangu alinunua ni pale vipingo. Kila mtu tokea hiyo miaka paka sahi huwa nikienda watu wanasema eh huyu malaya kwani alikuwa ameenda wapi? Yaani nilichoka hadi na hiyo jina ikabidi nisiishi tena huko vipingo. Manake sasa yaani mtu anakuita hadi we unasikia. Nilikuwa nimechoka na hiyo hali. Na sasa yule mwanaume wako aliyekuoa sahi. And now the husband ambao umezaa naye watoto sasa hivi. You have children with ulikuwa unamwacha kwa nyumba unatoka. You used to let him in the house and go out. Unamwacha huko ukakuja huko. Sija kupata. Nasema yule mwanaume wako saa hii ambaye alikuwa amekuoa ambaye ni bwana wa mtu naye. Ukachukua ndoa ya mtu. Je, huyu mwanaume saa hii ulikuwa unamwacha ukitoka nje ama ulikuwa kama vile ambavyo alipokuwa amekuoa umetulia? Yeye tulipatana 2019 mwezi wa pili. Na nilikuwa tayari nimetoka kwa ndoa nyingine lakini sikuzaa. Nikaja nikakaa na yeye, yeye akanishughulikia vile venye akili yake ilimwezesha kunishughulikia. Aya, baada ya mwaka mmoja nikapata mtoto wangu. Nilipata mtoto wangu 2020 mwezi wa 10 tarehe 10. Nikuulize. So nili tulia hapo. I'm asking now. Ulipita ndoa ngapi kabla huu? How many marriages did you live before this one? Mimi nilitoka college in YS 2017. 2018, sorry. So 2019 nikaolewa sehemu nyingine inaitwa Chonyi. Hiyo ndo ilikuwa ndoa yangu ya kwanza. Na huyo mwanamume alikuwa amekosana na bibi yake. Akawa anakaa tu na watoto peke yake. Nikakaa huko kwa mwaka mmoja. That is 2018. Kufika 2019 nikatoka.
Hata ni kabla ya hiyo 2019, siku maliza mwaka vizuri huko. Nikakuja nikaolewa area ingine inaitwa Kapecha. Nikakaa huko paka 2019. Huko pia siku maliza mwaka vizuri, ni vile tulikuwa tumeonana nikiwa shule, tukawa marafiki, lakini baadaye ndo wakaamua kunioa. Kufika 2019, nikaachana naye mwezi wa pili, tarehe 14, ilikuwa Valentine's Day. Nikaachana naye ndo nikapata huyu mwingine sasa mwenye nimezaa naye watoto wawili. Mm. Ndio huyo sasa ukakaa kidogo hapa. Huyu ndo ni kama nimekaa sana kwa sababu yeye mwenyewe anasema kuna mbinu zenye amenishikia. Sijui ni mbinu gani. So nimekaa naye miaka 4 sasa hivi. Huyu umekaa naye miaka 4. I've stayed with him. Halafu ni mume wa mtu. Lakini ni mume wa mtu. Someone's husband. Yeah. Okay. Na haujawe kutoka kwa hiyo ndoa ukaenda kwingine? Nishawahi, hata yeye ashawahi niona, ashawahi nishika, lakini anasema hata waiachana na mimi. Anasema hata waiachana na wewe. Ndiyo. Saying he will never leave you. Na ana mke wake. Ana bibi yake na watoto watano. He has her wife and children. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Hasa hii. Now, ulimwacha kule huko. You left him there. Area ya huku. Uko kazini. Ama, are you now working or? Nilikuwa nimeitwa kazini hapa Pride Inn. Kwa nafanya pale Pride Inn Paradise kama security. Mm-hmm. Sasa juzi after off. Off huwa pale ni siku tatu. Nafanya mwezi, naenda siku tatu. Mm. So nilivyoenda off, kukawa na shida kidogo na masupervisors. Paka sahi nikaambiwa nitaitwa na sijaitwa. Mm-hmm. Kwa hivyo sahi niko huku Shanzu tu nazunguka zunguka. Nikipata kazi yoyote nafanya. Okay. Haya, niambie unatakaje. Tell me what you want now. Mi nataka hii hali ishe na mimi niolewe kama wanawake wengine. Yaani natamani niolewe na ile heshima, kila mtu ajue nimebadilika, ile jina imeondokee. Si huyu mume wako tayari alikuoa tani una watoto na ni mume wa mtu. Unataka kumwacha? But your husband wasikia sasa hiyo mwacha. You want leave him? Mimi sitaki mume wa mtu. Hata yeye nishawaimwambia. Nikamwambia mimi sitaki kuwa mke wa pili wala mke wa mtu. Nataka niolewe na mume mmoja na mimi nikiwa hivi peke yangu. Hivyo ndo nataka. Is that what you want? So kile Mungu ataweza nifanyia tu ni mimi nitoke pale mahali niko. Sijui yeye atapewa roho kiasi gani. Hata kama ataumia, hata mimi nitaumia ndiyo, manake amenibeba vizuri. Hajawahi kunitesa, lakini mimi nimechoka na hiyo roho ya mke wa pili. Okay. Mama yako ako kwa ndoa? Is your mother in the mama marriage? Mama yako, yuko na babako? Mamangu alikuwa ameolewa, lakini babangu alivyooa bibi wa pili, mamangu akashindwa akatoka. Paka sahi anafanya kazi pale Nyali. Kwa hivyo mamako hayuko kwa ndoa? So mama ako nje ya marriage. Sasa nakumbuka hii roho vile tunataka tuitoe. Now do you remember this spirit how it works? Nataka tuitoe hii roho. I want to remove this spirit. Tutaivunja hii roho. We'll break this spirit. Tuiondoe. And we remove it. Alafu tumuombe huyu apate mume wake. And then we pray for this lady to get her husband. Maana huyo mwanamke ambaye ameshika mume wake huyu. Because the lady that has now kept her husband. Hasiki kuridhika. Is not comfortable. Hasiki vizuri. She's not feeling comfortable wherever she is. Sasa huyu naye sasa ameanza kuisikia ndani ya moyo. Now she has started being kwamba anafanya makosa. That I'm doing wrong. Ukiona kitu kama anaanza kuisikia mle ndani, ujue ni uungu sasa ndio. When you start feeling like you are wrong, know that God is now intervening. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Ni uungu sasa ndani unaanza kuingia. It is godliness that is chipping in her. Ukianza kuona makosa. When you start seeing some wrongs, know that there's God in you. Uko tayari? Are you ready now? Hii roho itoke. Remove this spirit. Upate uombe upate mume wako la heri. And you get a good husband. Niko tayari kabisa. Nitamuombea. I'll pray for you. Ile hamu ya kupita kiasi. That lust. Shetani. The extreme lust. Lihana. Will remove it. Amen. Amen. Nakoje nikwambie. Huyu yule mwanaume vile alivyomuona ni sunaona kwamba amekaa miaka 4. No, she stayed 4 years in the marriage. Msikio amekaa miaka mingapi?
Mine. Stayed 4 years. Kuna nini hapo ndani? What is inside? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna nini hapo ndani? What is in the side? Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Takuombea, utangoa, utavunja, utakuwa sawa. I'll break everything and become okay. Kuna ushuhuda wa pili. Asante. Dogo tu. Mimi nilikuwa nikilala, nilikuwa nikiota, naota tu vitu tofauti. Si rahisi niote kitu na kisi happen. It was not easy to dream something and not to happen. So wakati huo wote nilikuwa nikiota. So all that time I used to dream. Nikiamka asubuhi sijui nimeota nini. When I wake up in the morning I could forget everything. Lakini nikitulia kama sitazunguka, sitalala na mtu. But when I stay there without sleeping with a man. Asubuhi nikwambie nimeota nini. Ama kama kuna kuja nini nitakwambia. I can sleep and dream. So hiyo hali ilikuwa imefungika. Lakini jana baada ya maombi. But after prayer yesterday. Jana nilienda nikaota lakini ni vile sikuambiwa jina la huyo mtu. I dreamt yesterday but I did not get the name of that person. Lakini niliota kulikuwa kuna mtoto mahali. But there was a son somewhere. Kulikuwa kuna mtoto mahali mamake amekufa lakini pia yeye walikuwa wanataka kumzika. There was a baby that her mother was died. They were about to bury him. So niko na imani ya kwamba nikiendelea kutulia katika Mungu. So I have faith that kila kitu kitafunguka na Mungu ataendelea kunitumia zaidi. Everything will be open and I'm going to be okay.